Cairo Intertrade na mini haundo wakari wakukwagizia kila mizigo hadi magari. Kila chocho kuna pini tupeposho wende mjini mteja. Jisikia mfalme we gon get it. Anataki kuendesha gari ya ndoto zake. Tupe kazi tuilete gari ya ndoto zako. Kampuni ziko nyingi la Cairo ina raha yake. Ukiagiza wiki haikati kila mteja anapata mzigo wake. Jisikia mfalme. Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabi. Karibu katika darasa hulu na leo tupo katika gari ya kazi. Hii ambayo unaiona hapa inaitwa Howo Truck. Hii ni gari ya mteja wetu ambayo imeagizwa kutokea nchini China na sasa imefika, ipo tayari kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa. So niko mbele yako kuweza kukuambia wewe unanitazama ambaye unahitaji gari kubwa, gari ya wastani au gari ndogo, usisite kututafuta. Kampuni yetu inaitwa Cairo Intertrade Company Limited. Tunahusika na utoaji wa mizigo bandarini, lakini pia tunahusika na uagizaji wa mizigo mbalimbali kutokea nje ya nchi pamoja na magari makubwa kama haya. So ungana na mimi katika review ya Howo Truck. This is Mr. Sabi. Wateja wetu, hii ni truck ya Howo ambayo unaweza ukaiagiza kwa matumizi mbalimbali, lakini mteja wetu huyu tumemletea ambaye ni mteja wa mkoani huko. Hii gari inategemewa kwenda katika migodi ya makaa ya mawe na sasa hivi iko Dar es Salaam. So wewe ambaye unatutazama ambaye unahitaji gari ya kazi, sio lazima iwe kama hii, unaweza kuwa unahitaji gari aina ya Howo, unahitaji Howo, unahitaji Scania mbalimbali au unahitaji tenka kwa ajili za kubebea mafuta. Usisite kututafuta, hizo ndo kazi zetu sisi, sio kama tunaagiza magari madogo madogo peke yake. So naomba kwanza nikupitishe katika gari yetu uweze kujionea, kwa mfano kama muonekano wake wa nje unavyouona. Hii gari haikuwa hivyo kutokea kule China, kwa sababu hii gari tumeiagiza China. Hii gari ilikuwa na rangi nyingine, kwa baada ya mteja wetu kuwa ameipenda, cha kwanza tuliweza kuwasiliana na Wachina waweze kuibadilisha muonekano. So hii gari imefanywa refurbishing, kwa maana ya kwamba imebadilishwa rangi. Haikuwa rangi nyeupe, ilikuwa ni rangi nyekundu, lakini pia imebadilishwa mataili, imebadilishwa taa, imefanyiwa ukarabati wote kwanza kule China, alafu ndipo ikaletwa. Ili madi gari inapofika hapa, hata kama ni gari used, lakini inafika unaanza kuingia nayo kazini. So muonekano wake wa nje ndo kama huu. Hizi taa zake zote ni taa mpya ambazo zimebadilishwa kule China. Rangi kama nilivyokwisha kusema imebadilishwa. Tukija katika upande wa mataili, pia matairi nayo yamebadilishwa kule China. Okay. Tukija katika upande huku wa bodi, hili bodi lote limerudiwa rangi na limebadilishwa katika nchi ya China, na matairi yote yameweza kuwa yamebadilishwa na spare parts zile zote za muhimu. Haya magari kule China yanakuwa tayari yanatumika, na wewe mteja unakuwa una option ya kuagiza magari ya aina mbili. Unaweza kuagiza gari likiwa 0 kilomita kama uwezo unao, lakini kama uwezo wako sio mkubwa sana, unaweza kuagiza gari ambalo limekwisha kutumika kule lakini lipo katika hali nzuri, na lakini pia likafanywa marekebisho kabla ya kuja Tanzania, kama ambavyo tumefanya katika mteja wetu huyu. Naomba nikupeleke upande wa ndani uweze kujionea gari letu likoje. Naomba tuingie wote ndani. Hii ni gari ya kazi kama ambavyo nimekwisha kusema, ndio maana hata mimi leo nimekaa kikazikazi. So hapa ndio ndani ya Howo Truck. Kwanza gari yetu ina accommodate watu wawili kwa upande wa kukaa, dereva pamoja na kondakta wake wanaweza wakaenea hapa, lakini ina kitanda ambacho unaweza ukapumzika. So unajua hizi ni gari za masafa, kwa ni kitanda ambacho kina accommodate kabisa mtu kuweza kulala. Kama ambavyo unaweza kaniona hapa, mimi nimelala kabisa kibingwa na nimetosha kabisa. Kwa hiyo hiki kitanda mimi na futi 5.9. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa nimelala wala sija banana. Kwa hiyo hata mtu akiwa ni mnene anaweza akalala vizuri. Lakini naomba tuyaache hayo, naomba tuje katika upande wa dereva hapa. Jamani.
Hapa sasa ni upande wa dereva. Wateja wangu, hapa ndio upande wetu wa dereva. Kama ambavyo nimeshtoka kusema, usukani wetu sio mpya sana, lakini tunapokuwa na hizi gari zetu za kikazi huwa tuangalie usukani unafananaje. Huwa tunaangalia power, tunaangalia engine, tunaangalia capacity ya gari. Cha kwanza kwenye capacity ya gari inatokana pia na gari ina gia ngapi. Sasa hii gari yetu ina gia 10, lakini hizi gia 10 zimegawanyika katika high na low. Kwa maana ya kwamba gia ya kwanza ni hii, gia ya pili, gia ya tatu, gia ya nne, gia ya tano. Hizi gia moja mpaka gia namba tano, hizi zinakuwa katika low. Lakini ukishafika gia ya tano, ukitaka kwenda kwenye gia ya sita unabadilisha, na sehemu ya kubadilishia ni hapa. Kwa mfano kama hapa nimebonyeza iko low, kwa manake low unavyotaka kuanza kuondoka na hii gari ambapo ni gia namba moja, unaanzia low. Kwa hiyo unatembea gia ya kwanza, gia ya pili, gia ya tatu, gia ya nne, gia ya tano. Ukishafika gia ya tano unapandisha high. Ukishapandisha high ina change, kwa unaanza gia ya sita, gia ya saba, gia ya nane mpaka gia ya kumi. So moja ya sifa kubwa ambazo zinafanya wafanyabiashara wengi wanapenda kutumia Howo katika kazi zao, cha kwanza ni gari ambayo ina power. Ina power kwa maana ya kwamba ina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa, kwa maana ya kwamba tani nyingi, lakini pia ikapita nazo katika mazingira yoyote pasipokuwa imekwama. Lakini sifa ya pili ya Howo ipo katika brake. Unajua haya magari ni magari ambayo yanaenda mapolini, yanapita kwenye makolongo, yanapanda milima, yanashuka. Kwa hiyo zile sehemu zinahitaji gari ambayo ina breki ambazo sio zinazosumbua sumbua. So watu zamani walikuwa wanatumia kama Scania, lakini sasa hivi watu wameanza kuhama kwenye Scania, wameanza kuja kwenye Howo, kwa sababu Howo inakuwa inasifika katika kuwa na breki nzuri, inasifika kwa kuwa na power nzuri, lakini pia inasifika kwa kubeba mzigo mkubwa. So haya ndo mazingira ya dereva anayokuwa nayo, lakini gari yetu pia inaenda spidi paka 140, ambayo ni spidi kubwa kwa gari kama hii hapa. Lakini pia gari hii imekuja ina AC, ina air condition, ambapo dereva anaweza akajifungia zake vioo na akala zake kiyoyozi. Lakini sio hivyo tu, gari yetu pia imekuja ina radio hapa, ambayo dereva anaweza akawa na kula zake mziki. Lakini imekuja na USB charger, ambayo dereva unaweza ukachomeka simu yako hapa ya chaji. Lakini pia imekuja na kiingiza upepo kidogo hapa, ambapo unaweza ukaamua kufungua unapokuwa barabarani upepo uweze kuingia. So huo ni upande wa ndani wa hii gari yetu. So wewe ambaye unanitazama, kama unahitaji kuagiziwa Howo truck kama hila hapa kutoka nchini China, usisite kututafuta, namba zetu ziko chini kwenye maelezo. Lakini pia kama unataka gari hizi ndogo ndogo, Toyota Crown, Toyota Harrier, unataka BMW labda 1 Series, unataka Benz, sisi tunaagiza magari yote kama hayo, lakini pia tunafanya activities zingine za clearing. Naomba nikupeleke upande wa nyuma niweze kukuonesha gari yetu nyuma iko katika hali gani, lakini hali ya ndani nadhani umeweza kuiona. Tunakuletea kitu ambacho kiko standard kabisa. Wateja wetu, haya magari bwana yana capacity kubwa. Baadaye tutawafungulia tenki lake muweze kuliona linavyokuwa. Lakini kwa wastani bwana, humu panaingia tani ambazo hazizidi 50. Sijui mnanipata. Tani ambazo hazizidi 50 zinaingia humu. Kwa hiyo humu unabeba mizigo sana sana, watu huko wanabebea mchanga, wanabebea makaa ya mawe kama hivyo ambavyo tumesema, wanabebea kokoto, na hili linanyanyuka. Hili linanyanyuka manake linabinuka, linamwaga. Umeona? Kwa hiyo baadaye tutawaonesha jinsi linavyofanya kazi, tutanyanyua, linamwaga. Kwa hiyo haya ni moja ya magari mazuri sana kwa wafanyabiashara wakubwa wa migodini, umeona, wenye viwanda, unahitaji kubeba mizigo mikubwa kama hiyo, makokoto, michanga, nini. Hii ni gari ambayo ukikanao miaka miwili, miaka mitatu tu lako inakuwa imekwisha rudi. So wewe unayetutazama ambaye unaona una uwezo wa kufanya hizi biashara, tunaomba usisite uweze kuja tuweze kukuagizia hii gari. Wateja wangu, kila gari huwa lina uzuri wake na lina ubaya wake, na kila gari lazima liharibike, kwa sababu ndiyo magonjwa ya magari. Gari nalo ni kama mwili wa binadamu, lazima liwe zima na lazima pia liharibike. So moja ya matatizo ya haya magari, cha kwanza unachotakiwa kuzingatia ni kwamba haya magari yanatumia system ambazo ni za upepo.
kuna kitu ambacho kinaitwa booster katika haya magari. Sasa ile booster inategemea upepo. So cha kwanza, hili gari unapokuwa umelipaki kama hapa, unatakiwa usiweke katika gia, unatakiwa uliweke katika neutral, kwa maana ya kwamba ule upepo ambao tayari upo katika mitungi yake usiweze kuisha, ili mali unapokuja kuliwasha tena lisikusumbue katika kuliwasha. So unavolipaki gari kama ile hapa, hakikisha linakuwa lipo katika neutral gear, sio katika gear yoyote, ili mali unapokuja kuliwasha lisiweze kukusumbua. Lakini pia mbali na hayo, hili gari haliwezi likawaka kama upepo haujaujaza mpaka level inayohitajika. Kwa hiyo unavoliwasha pia upepo wake lazima uweze kujicheki, kama upo chini lazima upande mpaka juu ndipo gari liweze kuingia gia namba moja. So hivyo ni vitu vya kuzingatia katika hila hapa gari. Lakini mbali na hayo, gari letu hila hapa lenyewe lina changamoto ndogo ndogo ambazo zitaweza zikakuhitaji uweze kuzibadilisha. Kwa mfano, haya magari yakishaanza kuchoka, vitu ambavyo huwa vinaharibika huwa ni booster. Booster zake zinakaa katika matairi, ambazo hizo booster zikishaanza kuchoka ndio litaanza kusumbua brake. Lakini haya magari pia yana tatizo ya kuwa fuel pump, pampu ya mafuta. Na kinachosababisha kuwa pampu ya mafuta, mara nyingi madereva wanaokuwa wanaendesha haya magari wanakuwa wanaweka mafuta kidogo kidogo. Kwa hiyo baada ya muda ile pampu yake inakuwa inachoka, kwa sababu inakuwa inavuta sana upepo. Kwa hiyo unapokuwa unamiliki gari kama hili, jitahidi sana dereva wako asiwe anaweka mafuta kidogo kidogo, kwa sababu pampu yake inapokuwa iko inavuta upepo mara nyingi, ndivyo inapoteza ile nguvu yake na baadaye inakuwa inakufa. So hayo ndio matatizo common ya hoho. Kitu cha mwisho ambacho napenda kukuambia ni bei yake ya kuweza kulipata gari kama hili hapa. Gari kama hili hapa linaanzia wastani wa milioni 120 za kitanzania mpaka milioni 130. Hapo tunamaanisha bei ya manunuzi, bei ya kulipia ushuru pamoja na gharama zingine ndogo ndogo mpaka unalikamata kama hili lilivyo. Lakini haya magari pia yanatofautiana model, yapo ambayo yanaweza yakafika mpaka milioni 150. Hizo zote ni bei za magari ambayo yamekwisha kutumika kule China, then yamekuwa yamerekebishwa alafu yanasafirishwa kuja Tanzania, sio bei ambayo linakuwa 0 kilomita. Hivyo wewe ambaye utakaye kuwa unahitaji gari kama hili hapa, usisite kututafuta. Bajeti ndio nimekucha kuisema. Pia usiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Mr. Sabi kwenye akaunti zangu zote Instagram, wapi natumia Mr_Sabi. Akaunti yetu ya kampuni inaitwa Cairo_Intertrade. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Jwine pamoja na Slay Creation. Ngoja mimi nilale kidogo nione madereva huwa wanapata experience gani jamani. Mpaka next time jamani. This is Mr. Sabi kutoka Cairo. Ciao. Kazi kweli kweli.